vizuri, kaeni vizuri. Utaitoa leo? Kabisa nenda kuoshea leo. Leo? Wewe kiuteja na negative. Haya, mimi napata hii ingine. Kwani unatupigia? Kwani unatuona? Usikanisheni tubo. Tusikanise. Nibarise hiyo kotia. Eh? Hata ujaniambia vile niko sawa. Shikilia mimba. Shikilia mimba ndio wajie ni yako. Hata mbona hajaipigwa hivyo? Kai. Alafu ujue, mimi nataka kwenda nazo leo. Na kuangia hapa leo. Mupatia karosi. Karosi. Unaribu picha kidogo. Toka kadogo. Soga kadogo hapo. Hizi ndizo nilikuwa nisike. Fente. Ni mimi nilikuanga fente. Wewe na unaigiria nini? Ni mambo ya picha. Si ndio? Na huyu wa makoti. Photographer mnama hapa. Ah, ni ya kamera inakaa kitanda. Na ukitaka by the way hata za baby sawa huyu ndio. Mimi. What is happening? You don't call go anywhere. Photo shoot ya Mother's Day. Mother's Day ama mambo ya mimba. Kwenda si zote kwani mtu haezi si ukizadi unakuwa mama. Huyu nani tozi hapo? Mzee. Umejua wapi mambo ya? Juu huyu ni family friend na adia ambia international photographer. Okay, I'm getting closer. Mkashikana? Kwani unafikiri alijipatia hii? Mkashi. Aha, guy, unasikia ukukimbia? Hivi ndio unapenda. What do you want? Unatuharibia kazi. Mmesema kitu ya Mother's Day. Yeah, hii ni ya Mother's Day na baby bump. Baby bump. Arafu, Mother's Day, watu wajie. Ai, mzee amevaa earring na haezi kupea idea. Kwani sida ni nini? Mnalukia na mabati, hii ni mabati. Kwani mabati si je inajua? Location. Okay, let me tell you something. Kuna pali kwa ito batch resort na Ibasha. Wee! Sitaki kukoniwa pesa. Hey! What? Nini huyu wenda? Wee! Tumewaona! Kwa picha anajua nini mambia kukoniwa? Ai, tunajua kwani uliona wale wa mama wenye walikuwa. Gwajia wewe ndio anajaribu kusaidia. Mothers gani? Batch! Na Ibasha liko Na mimi sipendi uselati. Batch resort wanapatia na Mother's Day package. Kiporo cha usiku kitakuja mkia asubuhi na mkia. Tutaenda na huyu photographer atupige aje picha. Si wako na pali pa kulala. Ah wewe goga hisi ah wewe kwenda. Na mimi ninaenda. Hata wewe. Na mimi ninaenda. Tunaenda. Nikiwa na nani unamgusia nini? Tunaenda na wewe. Ni mambo ya wewe sasa tumesema ni mambo ya Naivasha Bat Resort na si mambo ya Mother's Day peke yake. Wako na kichimira kwa jangalia family Sunday brunch. Lazima Sunday brunch wako na swimming pool. Wako Hey, na wafu wako na draft. Mtu wa kipini. Draft nini? Ile games za wazee. Na kipekee ile. Si hiyo ni kipekee. Ama pool, wako na pool. Upon request. Ziko. Hiyo tuende. Hiyo tuende. Tushikane. Wanalipisha kitu ngapi? So mambo ya kulipisha unaongelesha unajua watu wanataka vitu tofauti. Kama wewe unajua utalala ama utafika bei ya kulala. Eh, lazima ni rare siwezi fika huko harafu mimi. Huyu atatupiga picha aenda nyumbani wanarara na nani? Anaweza ingia asubuhi atoke jioni. I hope wewe pia utakuwa na room yako. Mimi natulala. Na hiyo ananani. Mimi nikwambie wacha kusida ukimshika hako na mmoja amepea mimba. Ni nani batch? Tutaonana. Na sikuja nikupiga kama ni mtoreshe. Unja unaenda wapi hivi hapa? Madamu. Sikuja nikuoshe kama moja. Lakini umemupiga picha kwa nini? Umesikia tunaenda Mombasa.
na kama tunaenda utafute gari si vile unanibeba gari utanipea rift wewe tutakupea wewe usijali lakini utatoka ina masha lazima tuende twende ila lazima twende wameita aje batch resort Naivasha gari Naivasha rek unajua mimi sijawahi kitu yenye najua rek ni ya ku ya yasi hii rek ya kukata nyasi kuna yenye iko na hipo bola mas kuna hipo Naivasha tutaenda sawa umesema aje unisikia nini octopus wa kwa mpaka na nini na hipo sake aisha wewe hapo ni hizo labda ni hiyo ndio hizo.